registration ilikuwa ni 1,200, form ni 2,000. Ukiwa na watoto kama 3, multiply by 2, inakuwa ni 6,000, plus ile 1,200. Na kama fee ya mtoto ni 58,000, ni lazima uwekeshe shilingi 17,000. Mimi nilikuwa na watoto wawili, mwingine anakaa Sumbi Girls, mwingine anakaa Nakuru Whitfield, na nimelipia hao watu 26,000. Tulipoanza kufuatafuata hii pesa tukaona shida mingi. Maana mimi wakati nilikuwa nalipa hii pesa, kwa ukweli mimi nilikuwa nimekutana na jamaa anaitwa Moriaso na msichana anaitwa Bithi Mwikali. Na huyu mtu anaitwa Ochiego Odek, ambaye ni director ya hiyo company na Rose Bithi. Kwanza mimi nilikuwa nataka kufanya transfer ya ile msichana ako Nakuru for another school, ambayo nimefikiria ndio itakuwa mzuri kwake. Na nilipokuwa nataka hii pesa, at least ni offset the outstanding balance ambayo nilikuwa naye pale, ndipo nipate clearance hiyo msichana apate new admission katika ile shule ambayo nimefikiria aende. Maana alikuwa anakuja hapa St. Mary kwetu. Up to now hakuna kitu tumeona. Maana sisi tulikuwa tunalipa pesa 30% na watoe 70%. Lakini hawa wanasema kulingana na masumbuko ya hii watu ambao wanakuja kwetu wakitafuta assistant ya pesa, tumeamua kupeana pesa, tutapeana pesa in 3 portions. Hiyo ni kumaanisha kama ulikuwa unalipwa 30,000, you will be paid 10,000, 10,000, 10,000 in 3 installments. Ambayo hata isaidii, maana wale watu ambayo walikuwa wanapewa cheki ambayo haina pesa, wanagharamia tena kulipa kodi ya penalty katika benki. Sisi tunaomba hivi, tunaomba serikali yetu tukufu ya Narok kwamba jambo kama hii ya Friend of Kenya Foundation inaonekana ni watu ambayo wajakuwa register hata hapa. Maana registration ile iko huko kuta inatoka Bomet. Kwanza unaandikwa wale watu wanajua watu. Kama saizi vijana wetu wako wapo, lakini hii kampuni sio ya kabila moja wananyang'anya pesa. Any tribe iko Narok. Unaenda hapo unaambiwa tu leta 30%, tupee wewe 70%. Unapeana kama ni 10,000 unapeana 3,000. Unapewa unaambiwa 7,000. Hiyo choko unapewa. Ukipeleka kwa shule unaambiwa peleka kwa bank, hiyo ndio sheria. Hata utakupea account wewe mwenyewe ndio unaenda kudeposit, unapewa bank slip. Ukipeleka unaambiwa kuna hiyo pesa ijawekwa. Inakuwa tena penalty, unapigwa penalty kwa bank. Ukipeana check ya pesa inabidi ulipie bank 2,200. Wewe sasa ndio penalty. Ukienda tena huko unaambiwa hapana, pesa ndio bado haijatumwa na donors. Kuja siku fulani. Hiyo siku utaenda, utarudia tena kuambiwa sikuja siku fulani. Kama mimi nimetoa 90,000 cash money kuanzia mwezi wa 7 tarehe 9. Wakaniambia tena by mwezi wa 8 tarehe 9, wakaniambia juu sasa hiyo imeisha mwezi, ndio walikuwa wameniambia uongoje kwa mwezi mmoja. Wakaniambia enda uandike proposal. Nikaenda nikaandika proposal, nikawaletea hawa. Wakaniambia baada ya wiki mbili ma'am kuja sasa uchukue pesa. Wakati nilienda wakasema sasa hiyo proposal bado inaangaliwa Nairobi, kuja baada ya wiki mbili. Nikaenda. Kwenda huko hakuna. Sasa tu ninaambiwa sasa hiyo pesa imepotea, sasa tufanye nini? Nikaambiwa mnirudishie zile zangu yenye nimeweka, ndio sasa niende niwachane na nyinyi. Hiyo yangu bado sijapata. Kilio yangu ni hii. Hiyo ofisi mpaka sasa bado inaendelea. Na ile vile wanaendelea bado tu ni ile uongo. Kama saizi mimi siko hapo, nikienda hapo inaambiwa watu Emily amelipwa pesa. Tumelipa pesa yake. Wewe toa tu 30% ulipe upate ile pe. Sasa sisi tunalilia wale wakaaji wa Narok still bado wanapeana hii pesa. Na wengine watu wameumia. Yu kama wewe ni mtu ya ukweli, si ulipo wale uko na madeni. Hatukuwa tunajua
ni udanganyifu hivyo. Nikatoa pesa yangu ya mfuko yangu ya kasi, nikapeana 100,000. 100,000 kupeana muda ya siku saba, akaniandikia check. Akwamba kwani kwa mbango yao ilikuwa ni loan mara mbili, personal loan na sacco loan. Sacco loan nilisave 20,000. 20,000 nayo muda ya siku saba akaniandikia check 100,000, nikapeleka bank ya cooperative Narok branch. Hiyo check imebounce, sijapata, sijafaidika na hiyo check pia. Ndio hii nimebeba hapa saa hizi. Nikarudia mara kadhaa. Mpaka imefika siku zingine tunaongea mabaya. Tunaulizana kwa nguvu. Mimi mwenyewe nikiwa mwenye pesa, nilitembelea huko mara nyingi, ilikuwa ninapenda kuuliza director mtu mwenye anaitwa Achengo. Akashinda akaniita kila siku. Nikienda siku ya Monday anasema kuja Friday. Nikienda Friday kuja Monday, tumeshinda akitudanganyana namna hiyo. Nikashindwa, kwani ni kasi ya mchezo alikuwa ananifanyia? Amenisuia nisipeleke mtoto wangu shule, alafu baadaye akarudi kuniambia ati kama uko na haraka uende. Mahali tumefika saa hizi ni mahali ambayo tunataka kuomba wananchi wa Narok. Kuanzia leo msimame, msiende tena kupeana pesa yenu huko. Kwa sababu tunaona maelekeo ya watu ni wisi kabisa, anazanyanga tu pesa, siku ingine akitoroka na hatujui tutaenda kwa. Shabani, sura kuongea naye. Sio ndio shabani. Yolo. Tuelezee mambo nini inaendelea. Tuelezee nini. Kuna nicho wanalalamika mmekula, mmechukua school fees yao na mjawalipa. Simtueleze. Boss. Mbona unaficha sura? Boss. Madam. Excuse me. Wazazi wamelalamika. Unapatikana ngao mwifi. Chika huyo chika. Ano ma kile na ma ore mare. Ano ma kile na ma ore mare. Kado kwa ni ana. Ono ma kile